Kutoka maandamano. Eh, mimi kwa majina naitwa Baba Junior ama Tia Gas Cleaner. Leo askari wale walikuwa hapo jua kali, waliona tia gas ikikuja. Inakuja na shika na tupa. So, mimi nataka kuambia bwana rais. Kazi yako ni mzuri sana. Kwa sababu ulichagua wezi wote. Sudi anaika pombe ya 300,000 kwa duka yake. Timba yard imechoma. Osoro. Hey, Osoro. Osoro wiki si huyu. Meno ni mrefu, imeshinda kashabu. Sasa Osoro, mtu wa kwanza bwana rais, mwenye naweza kutaka utoe hapo State House. Kwa sababu Osoro anakupea device mbaya, stop killing us bwana. Enough is enough. Unatuoa sana. Osoro anakupea device mbaya. Mtu wa pili ameka tumbo kubwa, mudawadi. Tuwa mudawadi hapo. Mtu wa ine, wetangula. Wetangula, order, order, order. Raundi aliona order ikikaliwa. Mimi, kama Baba Junior, tia gas cleaner. Hey, home and away. Mimi, wetangula asipite njia ya kwetu, akienda Bungoma. Mudavadi kwao najua kwao. Mudavadi, hata kwenyu MCA peke yake ni ODM. Wewe unapeana advice na MCA peke yake ni ODM. Wewe kuna akili kabisa na yuo tumbo yako. Ya tatu na ya mwisho na nakiendelea kabisa. Hey! Ati general of UDA. Manala kijana mdogo ulitolewa MCA na Baba Raila Omolo Odinga. Ukatanganya msalia, mukaenda UDA. Saiki na waramba. Simutoke inje wanzo kusema ama Antonio General. Kakamega tukutaki. Roundi, bwana William Samoei Ruto. Wakenya wanalia sana. Wamama wanalia. Watoto wadogo wanauawa. Mtoto wa miaka 7 anapigwa marisasi nani? Aki nani? Kama mimi hata moja peke yake linipiga matako. Nikasikia kama nimepigwa na 6. Alafu unajua unasema ya kwamba ujui mtoto kama amekufa. Bwana rais, mbona watu wameenda maandamano? Your speeches are nonsense. Rais, ati unasema waende maandamano waone. Si ndio wako CBD. Wakaleta majeneza. Sasa hiyo majeneza ilikuwa kuzika nani? Mtu wa kwanza wa kuzikwa, Wetangula. Wa pili wa kuzikwa, Mudavadi. Ona tu ni venye zinaenda. Ni ngapi? 6. Mtu wa ina kuzikwa, Osoro. Kisiwa amebomoa nyumba yake. Wa ine, Mumias East West MP. Nyumba ilichomwa. Ajue shamba yenye alichomwa hiyo. Kaburi iko hapo tayari. Atuli. Sasa hata kaburi hakuna kwake. Eh? So, atuli. Ai ai, atuli. Ati fumbo sana, shenzi sana. Raundishi uongeeko sense. GenZ itakukujia atuli. Atuli jaribu kutoka sasa uone. Na tumbo. Ati shenzi sana. Ngoja. Ni wewe tunakujia next. Mumetuua. Mumetuua. Hata wenye wana makosa. Watu wana mawe. Watu wana bunduki. Lakini mnawapiga marisasi. Bwana Ruto, kama ni Shalini Ruto amepigwa risasi, utasikia aje. Kama ni ule kijana yako mkubwa amepigwa risasi, utasikia aje. Wamama wako na huzuni. Hii vita ilikuwa ya Moi. Uliita wakati wa Moi, uliita dialogue. Wakati wa Kibaki, dialogue. Sasa wakati ni wako, Ruto. Wewe mlienda na baba, huko mochari, mkaangalia watu wenye walikuwa wamekufa. Mkaconfirm wamekufa kweli. Saizu wende ukonfirm huko Mamaluzi, huko Kenyatta, watu wenye wamekufa ni wangapi. Ruto, chukua wanadamu kama wewe mwenyewe venye unajichukua. Wekea security, wanadamu venye wewe mwenyewe unajiwekea. Sisi wa Kenya hatuandamani kwa sababu maisha imetuchoza. Mimi wakati ulienda State House, niliachia shule form 2. Saimi ndio GenZ. Mwezi wa 8, mwezi wa 10 tu hivi, nili drop out. Saina na man, sina kazi. Sai, nasema enough is enough. Kwa sababu, sina kazi, sina nyumba, hata sina bibi, sina masomo. Sina masomo, yote.
unga peke yake sina kwa nyumba. Sasa hata mimi ukiniua na mnishike mnipeleka hata huko sen. Ugali ni ya bure. Nyumba ulipi? Nyumba ya sen silipi. Huo ni bure. Sen ni bure. Ile nguo ya sen ni bure. Hata hii ni bure. Nikaa kuzeeka. So mimi nakuambia bwana Ruto. Sikiza Wakenya wanasema nini. Kama ni vijana wadogo ndio ambao ndio wametoka nje na wazee hawajatoka. Sasa wazee wakitoka waende CBD. Kabisa kuna mtu atatembea hata askari atasimama. Nakwambia mimi nilienda. Askari ni rafiki yako. Lakini ni adui yako wakati anapiga tear gas. Lakini bila tear gas no maandamano. Bila tear gas hakuna utamu wa maandamano. So mimi nasema bwana Ruto, sikiza vijana wanasema nini. Na uondoe ama CS wako wakora hawa. Wenye wanaika kwa yard, bombi ya 300,000, sudi na meno mwenye hapa, Ruto, toa watu wote. Na mkitaka kuja, mnanipata tu hapa Jakarani. Kujeni hapa tu. Asante sana.